Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa baza ya michezo na burudani. Na habari kubwa tunayo kwa siku ya leo ni pamoja na Aubry Chirwa huenda akatimkia kunako timu ya Defiance msimu ujao, na hivyo Yanga kumkosa. Karibu sana. Mchezaji Aubry Chirwa huenda akakosekana katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo hadi sasa Yanga wameshakutenga kisita cha shilingi milioni 150 ili kumuongezea mkataba mchezaji huyo, lakini kikosi tayari wa Defa Al Jadid washatua Dar es Salaam na kuweka mkataba wa mwanzo kabisa na mchezaji huyo ambaye huenda akaifaidisha Yanga kwa dau la shilingi milioni 500, hivyo kuitajirisha Yanga kwa kumuuza mchezaji huyo kwenda Defa Al Jadid ya huko Morocco. Na ikumbuke tu kuwa Aubry Chirwa ni mshambuliaji tegemezi kabisa katika klabu ya Yanga, na hata hivyo Aubry Chirwa ataukosa mchezo dhidi ya Wolaita Dicha hapo Jumamosi. Kupitia kwa wakala wake ajulikani kwa jina la Khalid Kesby, anasema kuwa tayari wamesha kusaini mkataba wa awali na mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Zambia, ambaye anakipiga katika klabu ya Yanga, na hadi sasa Aubry Chirwa anaongoza kwa ufungaji wa magoli katika klabu hiyo ya Dar es Salaam, na hivyo sasa huenda akataka kujiunga na timu ya Defa Al Jadid, akimuunga mkono huyu mchezaji wa Tanzania Simon Msuva kukipiga katika klabu hiyo kwa soka la kulipwa huko nchini Morocco. Basi kwa siku ya leo, hizo ndio habari kubwa kabisa ambazo tumeweza kuzipata juu ya mchezaji huyo Aubry Chirwa ambaye ataukosa mchezo dhidi ya Wolaita Dicha hapo Jumamosi ya kesho tarehe 7 mwezi wa 4 2018 katika kombe lile la shirikisho, ambapo mchezaji huyo ana kadi za njano, hivyo ambapo CAF wameweza kutoa noti kwa Yanga kwamba wasimchezeshe mchezaji huyo. Endapo atamchezesha mchezaji huyo, basi itatupelekea wao kupokwa pointi, na hivyo kupelekea huenda kama watamchezesha basi wakaza kanyang'anywa pointi, lakini Yanga wako aware na hilo. Hadi sasa mchezaji huyo hatocheza, na habari zinasema kwamba mchezaji huyo kaondoka kidogo kwenda Zambia kwa ajili ya matatizo ya kifamilia huko kwao Zambia. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo, siasa, burudani na mengineyo, na hakikisha umebonyeza kitufe cha subscribe na kama kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka habari mpya. Asante sana na Ijumaa njema.